Ini jogging orang bilang, Jaca! Jaca mau kuja nak muda-muda pun. Vivi pun. Tunggu apa? Itu tak cuba itu. Yes, wakazambea tuna kaza mafuta kampeni ya Mheshimiwa Gerson Msigwa kataa kitambi na zilo nakataa kitambi tukiwa Mbeya nakataa kitambi kwenye milima hii jogging wanaambia Jecha Jecha umekuja na boda boda wewe vipi bwana tuko poa Wakazambea tuna kaza mafuta kampeni ya Mheshimiwa Gerson Msigwa kataa kitambi na zilo nakataa kitambi tukiwa Mbeya nakataa kitambi kwenye milima hii jogging wanaambia Jecha Jecha umekuja na boda boda wewe vipi bwana? Tuko poa? Hizo za Cuba hizo. Wakazambea tuna kaza mafuta kampeni ya Mheshimiwa Gerson Msigwa kataa kitambi na zilo nakataa kitambi tukiwa Mbeya nakataa kitambi kwenye milima hii.